Mtazamaji wa Swift Media, nilikuwa nafikiria kwamba story yake dada ambaye anajulikana kama Muthoni wa Kirumba imekwisha, lakini haijakwisha. Hii ni baada ya msanii wa Mugithi Jesega Tutura kuzungumza kuhusiana na hiyo story dakika 20 ambazo zimepita, ambapo ameshare ujumbe kupitia mtandao wake wa Facebook masaa machache baada ya Samido pia kuzungumza. Samido, of course, tayari nimesha kuwekea video ambayo nimekueleza kile ambacho alikifanya, na pia Jesega Tutura amereact. Sasa hii story kikweli kabisa inachanganya, kwa sababu watu wanataka sana kufahamu sababu ya Muthoni kuondoka kwenye redio. Kuna video ambayo nilikuwekea hapo asubuhi, video yake GK Malema, ambaye ni mtu wa karibu sana na UDA, ambaye alishare na kudai kwamba Muthoni wa Kirumba alikuwa analazimishwa kusupport Azimio, akawa hataki, na basi akajiondoa ili kuprotect professionalism yake kama mtangazaji. Lakini hakuna ukweli kwamba hicho ndicho ambacho kilifanyika, kwa sababu Muthoni wa Kirumba mwenyewe hajazungumza. Hizo tu ni speculations au story ambazo zimezungumzwa na mtu mwingine. Sasa mtazamaji wa Swift Media, tayari nimesha kutangazia nikakwambia kwamba Jesega Tutura yuko kule upande wa London, na alikuwa ni mtu wa karibu pia na Muthoni wa Kirumba, na ameshare picha kupitia mtandao wake wa Facebook na kuandika ati mrembo huyu wa Nyandarua ameenda wapi? Hilo ndilo swali ambalo Jesega Tutura ameuliza pale Facebook, na watu wengi sana wamekuja pale na kujibu kutokana na hicho. Lakini pia wengi hawaamini kwamba bado ametoka, sababu tayari kuna video nyingine ambayo nimekuwekea yake Mudheki Henjo ya show ya leo ambayo ameifanya yeye pamoja na Wakasungula, ambapo wengi wamedai kwamba psyche ya Kihenjo haiko vile ambavyo inakuanga siku zingine wakiwa na Kirumba. Kwa hiyo imebadilika. Ebuwe sikiliza hiyo audio yake Mudheki Henjo ambayo nimekuwekea hapo ya siku ya leo, courtesy of Kameme FM. Usikilize uniambie unahisi kuna utofauti. Anyway, mtazamaji wa Swift Media, maoni yako ni yapi kutokana na hicho ambacho Jesega Tutura amekizungumza? Je, ataenda wapi Muthoni wa Kirumba? Ataenda kwa radio nyingine au ataenda wapi? Sijui, ye mwenyewe atatuambia. Niambia maoni yako kutokana na hayo hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe ili kupata taarifa mpya kila wakati.